Bado tukiendelea mtazamaji, familia moja katika kijiji cha Pingilikana, eneo bunge la Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi, imeiomba serikali kusaidia kubaini aliko jamaa wao ambaye alitoweka tangu mwezi Mei mwaka huu. Familia hiyo inasema Francis Chelengeli Njuga, mkulima mdogo, alitoka nje nyumba yake kwa dhana ya kujisaidia na hakurejea tena. Juhudi za kupata usaidizi kutoka kwa mamlaka husika zimeambulia patupu. Familia hiyo sasa imenamuomba waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki kusaidia kumpata mtu huyo aliyetoweka, kwani wasimamizi wa eneo hilo na polisi wameshindwa kufanya hivyo kwa zaidi ya miezi minne tangu kutoweka kwake. Walikuja kumtishia mzee, nilikuwa nimeacha ule kijana mdogo anayenifuata hapo. Wakakuja kumgongea na kumuuliza kama mzee wako yuko wapi. Tena jioni ndo nikasikia kwa mzee hayuko. Nilipojaribu kupiga simu sikuwa ninampata. Nikachukua uamuzi wa kwenda kwa police post kupiga report kuhusu mzee kuvunjwa pia kwa nyumba na kuwekwa kwa kuku dawa. Lakini polisi aliyempata pale hakuniandikia OB on that time. Akanambia niende kwa chief. Nilipomweleza chief akanambia amechoka na hizo stories za shamba. Alipotoka, alitoka kama yuaenda tu chooni na akaenda kabisa. Hatumjui mahali yuko. Huyu kijana wangu alienda kupiga ripoti polisi. Mwele, acha nani Bandar Salama, hakupata msaada. Akaenda Mwele, hakupata msaada pia hivyo. Sasa naambiwa tunafuatilia na hatuelewi. Hata DCI mwenyewe alikuja kwa hiyo shamba na dio na sijapata mwelekeo wote kabisa. Ujenzi wa bwawa la Thwake kwenye mpaka wa kaunti za Makueni na Kitui